Imekatika ama umefinya mahali. Asante, asante. Kwa shafika mbele wote.
Sijui kama wamejipanga sawa. Jipangeni vizuri muweze kupigwa picha. Ndio ile tema. Hiyo imechando. Alafu kwa ile yenye anafanya launch today itakuwa next. Iba anatubariki mbili. Kia mtu wana break hivi, then it means huu wimbo kuna vile. So, atuta endelea, kwaona mtuta itine inumoga endre kulina. Diwa, mtu akiwa emotional hapa mbele angego iti itakawisa, mwara amari uji nse, ama ito mwoku mwugati, sidiyo. Mwono, isi nge chututu iti, umu jiguyo, apa kwa mwako, kupa kwa mwelio, muna anche, kuma ene muna kine zinari ngari, ene tiri na kongire, Uli ke maede, mari bang doce. Anya yang tak kong ah, aku tero kono itu kenyore, maede lemit. Kenapa antum aku tero nomo kok kubu siom mau taja kamu gitu, hanya aku kok karena aku kok interested kamu lagi. Kenapa mau tak aku tero asum kita?
mwisho ya majani mabichi, unilaza kando ya maji ya utulivu, uniongoza, unikuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Hari kan ya
afya, si magazeti na vitabu tu, magonjwa vitaelekezwa, akili hekima zitaongezeka, na uchoyo na kupigana, kwamba ndugu watachukiana, mambo mengi yataongezeka, kujipenda nafsi na udhalimu, jizatiti soma Biblia, si magazeti na vitabu tu, magonjwa vitaelekezwa. Ni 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 ni
conscience when milking down flaws. And we leave this evil world one of these days. One of these days. One of these days. I will walk in the golden street one of these days. If I trust in Christ alone, if I took care of His word, I will leave this evil world one of these days. Do this now, do this. Senyancha emme chando emme.